Oi! Hi guys, welcome back to our YouTube channel. I'm Mary, and guess what? We are back with a very interesting video kama kawaida. Yes, make sure to like, share, comment, and subscribe. Let's do this. Sasha, kiasi. Mboka hapi? Mambo. Kukua. Unakulita? Haa. Kutaka hapa, mboka hunters ni hapi? Hunters? Kutasipali. Kwaona ibarabara? Ukifuata straight, sasa vika mwana taku kumia mguwa. Magari? Taku kumia gari. Gari. Magari zanga sana sana zikubia ndio hapa. Lakini hii barabara ukifuata na straight kuna mali napiga kona na huko hivyo. Sasa ikipiga kona na huko hivyo utafika hapo Mwiki Road. Hiyo Mwiki Road sasa ukiteremka na chini utafika na Wanters. Labda uingie hivi utarget hizi gari zenye zinateremka Mwiki. Utumie hapa nini? Pika road. Paki asante. Unless unataka kutembea. Sawa, ama tu ama ni wewe unaenda hapo hivi. Nadina unaita? Lincoln. Lincoln? Yeah. Hey, Nadina smart, Aji. You are in a wing. I'm going to go to the main road. Ah, to do this. What? Sasa. What? What? Uni hostel leo? Nani? Yeah. Mimi naingia job. Job? Mm. Ah, saona. Kwa nini unaingia job usiku? Si job ni job tu, naingia siku. Hmm? Ni job tu. Ah, sa uwezi ni hostel leo? Ah, sa uwezi ni naingia job. Hmm. Sawa basi, next time. Ama? Ah, sawa. Hmm? Sawa. Alafu, uko single ama unadeo? Uko single? By the way. Mimi niko single. Kwa single? Yeah. So unakuanga free time lini mchana? Huh? Mchana? Yeah. Huh? Yeah. Love sasa. Ama hata ujii kujitetea? Huh? Ujii kujitetea? Niambie nisikie. Hmm? So utaishi single hivyo tu milele? Si mtu ujitetea? Huh? Time bado. Time bado? Itafika bado. Ay! Uko sure? I'm sure. Huh? Unagoja lini next year? Unagoja nipote pesa bado. Oh, unatafuta pesa? Yeah. Hey. Alafu ukitafuta pesa ndio utatafuta mrembo. Yeah. Oh, that's nice. Tende basi nikuzindike. Hmm? Alafu kwenye washa ni wapi? Huh? Kwenye ushank ni wapi? Bukoma. Bukoma. Oh. Mimi? Mombasa. Mombasa? Mm. Ujiona watu wa Mombasa? Mbona unakaa kama mko Nairobi? Nairobi? Mm. Ah.
What's the difference from? Wanaka hivi naka. Wanakula watu. Oi! Lala api bro. Dario. Wewe. Yeah. Apa nini ni? Natembea hapa. Hapa kabisa nyuma. Ah, itaosha ina tika. Okay. Ama ni wewe ulikuwa unapiga ball pale? Ah ah. Shule fa basi ni kule hizi zote. Mm. Ama? Yeah. Nikimaliza hizi pia hata yeye nikukule. Hapana. Kwa nini? Eh? Kwa nini? Hey, sasa. Hey, uko smart. Thank you. Unaitwa nani? Joki. Joki? Eh. Mimi naenda Kiambu. Unajua Kiambu ni wapi ni kiapa? Ni huku. Huku? Eh. Si unifeleke. Tutaenda na wewe. Na wewe ni mzuri aje. Eh. Hmm? Mm. Ah. Uje niona. Uje niona. Sami nataka kitu yako moja, utanipea? Mimi. Hmm? Mimi. Nataka damu yako. Hapana. Hmm? Hapana. Hapana kwa nini? Na umeniongelesha? Ha? Hapana. Nataka damu yako. Eh, nakulanga watu. Hmm? Mimi huko redi kuvuliwa. Si mimi nakukula tu. Si umekubali? Eh? Si umekubali? Ah, sikubali. Kwa nini? Kuvuliwa hapana. Mama nikonye damu yako kidogo. Ah. Kwa nini? Hmm? Kwa nini? Yeah.